DCP wametangaza kuongoza maandamano kwa muda wa siku 7 ikiwa serikali haitapunguza bei ya mafuta, wakisema Rais Ruto alishtumu vita baina ya Iran na Marekani kuongeza bei na tayari vimeisha. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara eneo la Kawangware, Dagoretti, kaunti ya Nairobi, viongozi hawa wakiongozwa na kinara wa DCP Rigathi Gachagua wamewataka wananchi katika uchaguzi mkuu ujao kuondoa viongozi waliowataja kuwa wasaliti, kwani wamemuunga mkono Rais Ruto anapowakandamiza Wakenya. Mimi nimetembea Ukambani, wanasema one time. Nimetembea Kisii, wanasema. Nimetembea Mombasa, wanasema. Nilikuwa Kiambu jana, wanasema. Hivi karibuni nilikuwa Murang'a, wanasema. Na hapa Dagoretti mnasemaje? Hapa Dagoretti mnasemaje? Watu ya Dagoretti, nani yaliua Gen Z? Nani yaliua Gen Z? Nani amesema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Nani ameuza Safaricom? Nani ameuza pipeline? Nani ameuza Nairobi Hospital? Nani ameharibu Kenyatta National Hospital? Kasongo, kama uko na haja kusaidia wagonjwa, tafadhali enda Kenyatta National Hospital. Wagonjwa wamejaa hapo, hawana chakula, hawana dawa, kwa sababu ile pesa walilipa kupitia eCitizen, umeiba hizo pesa. Kama unataka kusaidia wagonjwa Kenyatta National Hospital, ile pesa umeiba ya wagonjwa pale Kenyatta National Hospital, ulegesha hiyo pesa, wagonjwa wanuliwe dawa na wanuliwe chakula. Mimi Rigiji nimetangaza operation inaitwa Fagia, ya kufagia Kasongo na wasaliti na takataka na kasia ya siasa. Nikisema harambe, munasema fagia. Harambe! Wasaliti wote, UDA, Awirubaro, KJ, Sakaja, Saburano na Kasongo. Yeye amesema kwamba ati bei ya mafuta imepanda kwa sababu ya vita ya USA na Iran. Lakini jana USA na Iran wamefungua pale mali meli zinapita. William Ruto, tumekuambia kwa siku 7 kama hii mafuta haitapunguka,